mwanamke kuna mwenye tu huko mimi. Kuna ndo kublash sasa. Ndo kublash. Na kama sio kafika forehead. Ah wewe bibi acha. Unajua beauty plus intelligence comes with forehead. Yeah, I like it. I need to like to safi. Yaani ujawahi badilisha lugha, unatumia tu lugha ile ya kitambo. Sila mbasi ile ya kitambo ndio unatumia kwa msichana. Unakamsaidiaje sasa? Eh? Unamsaidiaje? Ngoja nikwambie, hapa ndio mnapoteza wasichana. Unapaswa kuwa mtu intelligent, mtu creative, unaonesha msichana mapenzi. Unapokuwa na msichana. Wako kwa wapi? Wewe unajua mimi naendeshanga mangali. Mimi na kwamba mangali kubwa kubwa. Ngoja nikwambie ngozo kitu moja. Ukiwanya hivi aka kasichana utakapo. Wewe tulio tu hivyo tu ndio. Acha nionyeshe kama mchezo kingine kama pesa. Sasa unafanya hivi. Sio kama mtungi. Tulia tu hivyo nikuonyeshe. Sasa kuja nikuonyeshe. Unasimama hapa. Angalia huko, angalia upande. Funga macho. Hivyo funga macho. Si nimefunga. Sasa alafu wewe kuja hapa. Mimi nitakuwa kama MC. Tulia tu hivyo kama umefunga macho. Ehe. Sasa mimi nitakuwa nakuuliza kitu yeye hafai kuongea, akiongea taribu mchezo. Sawa. Ni mchezo gani kuanza? Wewe tulia, tulia. Sawa. Tulia tu hapo. Nimetulia kabisa. Acha nikuje. Sawa. Niharakishe bana. Kwani yanzi? Tulia tu hivyo. Sawa. Sasa? Eh. Nataka umwambie ile kitu natakanga kumwambia. Nani? Amanzi yangu. Si ndio? Ndio huyu hapa anakusikiza. Hii ndio mapenzi. Sasa nimwambie nianze. Anza. Miwa ni mistari zingine kalikali. Angusha mistari. Hii ndio inaitwa sasa love. Love. Sawa. Mimi namwambia aje Kilonzo. Ambianga sweet sengine na tetu kumuita butterfly unacheki jumiki muone mimi nikimcheki mimi sikia tu kupeperuka unacheki at sometimes bado nasikianga tu ni mtetuka mlango ongeza maneno nasikianga tu ni mute mlango jumiki kwa nimemnoki mbaya. Haya, anauliza kama utaendelea kuogopa mama yako akikuja nyumbani. Mamangu nini? Mimi kama yule mama naogopa ni mama. Kuna difference ya mama na mama. Mamangu sasa yuko mtaani tu. Mwambie tu kweli. Amerelax ako hapo. Ai, mkoro wangu tena yuko 250. Mwambie kila kitu. Mkoro wangu ananga shida. Mpaka aliniambiaje? Ai, sai Ngozman, my tundra, this is the right time. To find yourself somebody who's going to love you. Cherish you. Aya, anauliza. Na hii maneno ati sikuizi anaogopa kukuja sababu ya mama. Juzi alimbukuza kwa shamba. Sikuizi namwambia kuna zile pesa za maziwa za wajesi. Tunaendanga hapo namwambia eka so kila siku so. Ai kunde. Tungoje, acha nimalize story. Tunaenda tu hapo. Nishaanza kununua nini? Kakiti, kakitanda, nini kasufuria. Aisema zangu hizi niambia kitu. Aezi niambia kitu. Wewe uogopi mama hata kidogo. Mamangu naambia ni ninja. Mamangu ni ninja, aezi niambia kitu. Akiwapata nyumbani mtafanya nini? Mtashow mazee nini? Number 1 niko over 18. Number 2 niko fiti. Unacheki? Naweza jikalisha. Naweza jilisha. Naweza fanya kila kitu. Jesus. Mimi nakaga tu hapo kwa mamangu. At least wasikwe asiboeke unacheki? Atasa niambie tu nitoke. Nikutaka na kuenda kwani? Hebu toka saa hii gogo. Hebu toka. Toka. Turn aloud. About her? Toka. Turn aloud. Ati umesema nini ninja? Unaniita ninja? Ninja ni nini? Wapa hawaji na kie uruta. Sijui mama yangu sijui nini. Asiyo yogopa mama yangu. Hivi hali ya kumuthi ya wikata. Nikuradhi. Nina hanya hii uradu hivi. Nikuradhi. Gozo. Uwa ni kumuthi ya kwa hanyatia pore. Besi ya kwasi ya nisi umukudhiraka. Umenunua kiti, umenunua kitada. Yani mrago huo umemnok.
Yani uko niko dia kwa niya poret. Besa siya kwa sa hizi ya nisi umuho dhila kaa. Mama umesikia mahali pesa za maziwa zinaenda. Nyamaza zinaenda kituwa wapi uwe na wewe. Siwe ndio nisemaga unaenda unachukua pesa ya maziwa. Uyu anaendanga na chukua na leongo. Godho. Hei, narafu wewe, uliku meniita hapa hii kitu mzuri chukua tunafanya. Haa, uliku meniita hapa. Kukuja hapa. Ukaha. Uko jitaka todo hali kao duke katureka. Habana mama, mimi nilikuwa nataka tu ndio. Hado odhiwe na wakua bila hako, ajigwika godho, ajigwika atia. Ajigwika ka game. Mimi ni walika yako. Ha, uliko meno umefanya kitu ya tabu sana, sitio? Unita hapa, nini? Yenu rika yako. Nini unafinya? Nini unahinya? Dakuri, as long as you under my roof, as long as uko ada nini lolpe yangu, lazima nitafanya, utakaa vile nataka? Vile nataka. Eh? Vile unataka. Vile unataka? Vile unataka. Wewe. Nina kuchekesha? Nini wekua wafani hapa? Godho, ukaha. Uko ugira ginya ni gore taki tada ni gore tio riri deda umeza isio tio ego gai amam ni maheni ebu na bwa ajiru apuguze maji ya ugali leo gai leo tuko one rest amenunua kitanda eh na kiti kiti kuongo sasa mam atie ni mrago umemnoka kwa una mnoka aje mtoto wa wenyewe oho ule mwana wewe unaenda kunoku watoto wa wenyewe sasa mam ndio chukue guo utoke mrudie huko kwa udite ugaka sibejega sasa set kilanzo kuja vie oe guo ume reo. Acha umefanya vizuri umenipunguzia budget ya nini? Hii mtuki umeachia nani hapa? Ulikuwa unaenda nayo wapi? Ulikuwa unaenda nayo huko. Na huko umeenda kufanya nini? Umeambia wajiri apunguze maji ya mchele? Nimemwambia apunguze mama. Unaenda huko ama huko kilonzo? Na huko wadi wikata na moto. Huko mama ndio changanyikiwa. Sadao. Dakwira odhiwa ego sekume. Mama ni yego.